Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015 inatambua kuwa rasilimali kubwa ya nishati jadidifu iliyopo nchini ikiwemo upepo, jua, tungamotaka, maporomoko madogo ya maji, joto ardhi, mawimbi ya bahari. Sera inafafanua kuhusu changamoto zinazokabili utekelezaji wa rasilimali hizo ikiwa ni pamoja na ukosefu wa mitaji kwa kuzingatia gharama kubwa zinazohitajika katika uwekezaji, uhaba wa takwimu, teknolojia, gharama kubwa za uwekezaji zinazohitaji fedha nyingi katika kuwekeza. Sera imeweka lengo linalojikita katika kuimarisha mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya umeme ya mwaka 2008 inatoa mwongozo wa kisheria wa uwekezaji katika nishati jadidifu, na kwa upande wa mpango kabambe wa uendelezaji wa sekta ndogo ya umeme ya mwaka 2012 iliyorekebishwa mwaka 2020, mpango huu umelenga kuzalisha megawati 800 sawa na 3.96% kutokana na upepo, megawati 715 sawa na 3.54% kutokana na umeme wa jua, na megawati 995 sawa na 4.93% kutokana na joto ardhi ifikapo mwaka 2044. Vile vile kwa sasa unaandaliwa mkakati wa taifa wa nishati jadidifu, yani the National Renewable Energy Strategy, unaolenga kuimarisha uendelezaji wa nishati jadidifu nchini ili zichangie ipasavyo katika uendelezaji wa sekta ya umeme. Mkataba huu hauzuii nchi kuendeleza vyanzo vyake vingine vya nishati ikiwemo mafuta, gesi asilia, makaa ya mawe, bali unahimiza kuwepo kwa vyanzo vingi mchanganyiko, yani energy mix, kwa lengo la kuwezesha kuhakikisha uendelevu na upatikanaji wa nishati kwa maendeleo endelevu. Ili kuendeleza nishati za jadidifu zilizopo hapa nchini, hatua mbalimbali zimechukuliwa ikiwemo kuanzishwa kwa kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi nchini, yani Tanzania Geothermal Development Company Limited, kufanya tathmini ya gharama za uzalishaji kutokana na maporomoko madogo ya maji, yani small hydro, ili kuhakikisha bei ya uzalishaji wa umeme inavutia wawekezaji, kuhakikisha viwanda vinavyozalisha taka kama vile vya sukari kuwekeza kwenye uzalishaji wa umeme, kufanya upembuzi yakinifu na tathmini kwa ajili ya kuzalisha umeme wa upepo na jua, kuweka mfumo na utaratibu wa kuwashindanisha upatikanaji na waendelezaji wa miradi, kutangaza miradi ya nishati jadidifu kwa kuwawezesha kupitia majukwaa mbalimbali ndani ya nchi. Kwa sasa kuna wazalishaji mbalimbali wa umeme wa nishati jadidifu wenye leseni za kuzalisha umeme huo ikiwemo kiwanda cha TPC Moshi, Next Gen Solar Kigoma, pamoja na miradi mingine tulionayo.